Karibu sana Philly TV, na hiki ndio kipindi pekee ambacho watu wa Philly TV wana enjoy zaidi sana. Lakini pia siku ya leo ni siku njema sana kwangu na ni siku kubwa kwangu, maana tuna kijana ambaye ni mkubwa kwa asilimia nyingi. Ukubwa ambao tunaoongelea sio kubwa wa umri, maana vitu ambavyo anavyovifanya au kuvitumika viko tofauti sana na umri wake. Lakini kupitia kipindi chetu cha Philly TV utatambua mambo mengi sana ambayo kijana huyu anayo, na ni vizuri sana uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Maana kijana, mambo vipi? Poa. Unaitwa nani wewe? Kwa jina naitwa Gabriel. Yes. Ya, wewe ni mkaji wa wapi? Mimi kwa jina wa Philadelphia. Oh, wewe ni mkaji wa jiji la Philadelphia. Yeah. Na bwana, kitu ambacho tukilifanya sisi kama watu wa Philly TV kuja hapa ni kufuatana na tetesi ambazo zinatokea mtaani, ikiwa wewe ni kijana mdogo lakini mambo ambayo unayofanya ni makubwa, ikiwemo na kutangaza neno la Mungu. Wewe ni kitu gani ambacho kilichosababisha sana kwanza kutangaza neno la Mungu kwa umri ambao unao sasa hivi? Mimi siwezi kumpa kitu kingine kilichosababisha, but ni kitu kingine nilizaliwa nacho tangu mimi na mama yangu, na mpaka hivi ninaanza na grow nacho, kina na kuwa nacho mpaka hivi. Hivi kwa kipeo au kipawa ambacho ulichopewa na Mwenyezi Mungu kwa kutangaza neno lake, na ikiwa bado umri wako hujaruhusu, unaweza washauri nini vijana ambao bado hawajaamini kupitia wewe kwa kila ambacho unachoongea, ikiwa wanaona umri wako na mambo ambayo uko nafanya ni makubwa na yanakushinda umri, unaweza washauria kitu gani vijana ambao wanazunguka mtaani pale ya kutangaza neno la Mungu, ikiwa huo ndio muda sahihi ya vijana kufanya hivyo? Hakuna ni muda mzuri wa vijana kuamuka. Muda mzuri wa vijana kuweza kuamuka. Kwa maana Mungu Biblia sema tunapaswa tufanye kazi ndani ya ujana wetu na uzima wetu. But hii ni muda mzuri wa vijana kuamuka. Sio kama tu niseme nikikuwa mzee mimi nitafanya kazi ya Mungu. Hapana. Tunapaswa kufanya kazi ya Mungu. Mbali kijana kuacha vyote vile vichafu na nikatika visafi, ili ujitengeneze na jambo mbele yako. Ujifungulie mlango wa Mungu kwa mbuka. Watazamaji wa Philly TV, huyu kijana anaitwa Gabriel, na nilikwambia na mambo mengi ambayo anatamani ya share nanyi watu wa Philly TV. Lakini kupitia Philly TV tunazidi kuwaletea kitu ambacho kitakuwa tofauti sana na mojeno yetu mingine yaliyopita. Wana tofauti na kazi ambayo unayo ya utumishi, kama kitu tunazungumza kwa lugha nyingine, wewe ni mtumishi wa Mungu. Unasikia? Na vijana wa siku hizi hawajui kama Mungu yupo. Hivi ni neno gani ambalo unaweza tukatudokezea kidogo kama mchungaji ambao inahusiana na vijana, ili vijana hata ambao watakao tazama video hii wapate kupata chochote kile kutoka kwako kama mtumishi wa Mungu? Nataka shule vijana wa chana Mungu ambao wasimwamini Mungu na waache kutenda mambo yasiyokuwa katika mapenzi ya Mungu. I'm going to go to the hospital. Na uwezi kupiga magoti mbele zake, uwezi kumwomba msamaha, anapatia muda wa kuishi ili uweze kubadilika. Kinge vitu vingine watu wengi wanakuwa na watoto sasa wafanye mambo yao, wale wanaishi ndio afya yao iko sawa, lakini unakushi mbele kama ni kuni ndio ni Mungu anakupatia ili uweze kufanya kubadilika. Tunapenda tubadilike. Ni kama mimi na mitengo na nyinyi, tuwafanye tubadilike. Tuende mbele za mtu ndio msamaha, tufanye wengine waje bila kumashikili tuweze tuambie vijana wenzetu tutumie vijana wenzetu neno la Mungu ili wote tuweze kubadilika kwa uwezo wake Mungu aliyetuwekea.
Watazamaji wa Field TV, kama gisi mnavyosikia wenyewe, kijana huyu ambaye anaitwa Gabriel anazidi kuhamasisha vijana ya kwamba mbadilike, kwa sababu ndio muda mwafaka wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na kama Mwenyezi Mungu anavyoongea kwenye katika kitabu chake, anasema acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Na ndio watoto wenyewe ambao wanaanza mambo makubwa na yale ambayo Mungu alilozungumza zamani, ili nimeanza tikimika. Gabriel, tunajua kwenye kutangaza neno la Mungu kuna matatizo mengi sana na mitikasi mengi sana na mitihani mengi sana ambayo watu wao wanapitia kwa neno lake. Ni kitu gani ambacho kisha kutokea, tukio gani ambalo lishakutokea kwa kutangaza neno la Mungu, ikiwa huko kwenye mihangaiko ya kuwafundisha neno watu neno la Mungu? Ni kitu gani ambacho kisha kutokea sana hadi kikakuzunisha ukatamani hata kuiacha hiyo kazi yako ambayo Mwenyezi Mungu akubariki nayo? Kama kipi nyuma, tunahitaji ushare na watazamaji wa Field TV wanakusikiliza, ni kitu gani haswa? Tunajua kuna vingi ambavyo vinavyokutokea, sisi tunahitaji tujue kile ambacho kishakuwa kutokea tukio kwa mihangaiko yako ya kuwatangazia watu neno la Mungu. Nafikiri watazamaji wa Field TV mmesikia mengi sana kupitia kijana huyu ambaye tulikutana naye. Na nyuma na mwanzo nilikwambia tumekutana na mtu mkubwa ambaye ni mzito, na nikakwambia uzito wake sio kama ni uzito ule ambao unaofikiria wewe, na ukubwa wake sio kama ni ukubwa ambao unafikiria wewe wa umri. Ni ukubwa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu kampea, kipao ambacho alichopewa na Mwenyezi Mungu ili kulitangaza neno lake. Kupitia siku ya leo tumeishi hapa, lakini endelea kuwa nasi mpaka kipindi kijacho ambacho itakuwa ni part 2. Tutaendelea naye. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Gabriel, na nia yake kubwa sana ilikuwa kuhamasisha vijana wamfuate Mwenyezi Mungu na wapate kujua neno lake, maana neno la Mungu linafaa kabisa kwenye